عند الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان احسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله فليعذ بالله من البدع الضلاله اللهم امين دغزام katika imani ningependa kuchukua fursa hii fupi kuweza kuwakumbusha mambo ambayo kwa upande wetu sisi Waislamu ni muhimu kuyazingatia na kuyafanyia kazi. Nyote au wengi wenu mnajua kwamba tumeingiliwa na mwezi huu ambao kwa lugha ya Kiarabu au lugha ya Kiislamu unaitwa Rabiul Awwal. Mwezi wa Rabiul Awwal ni mwezi ambao unatajika sana kwa sababu ndani ya mwezi huu ndio ambapo wanachuoni wanasema amezaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna ikhtilafu nyingi za wanachuoni juu ya tarehe hasa ya kuzaliwa bwana huyu sallallahu alaihi wasallam. Kuna wengine wanasema amezaliwa mwezi tatu, yani baada ya siku mbili hizi. Kuna wengine wanasema amezaliwa mwezi tano, yani tarehe tano. Kuna wengine wanasema amezaliwa mwezi tisa, yani tarehe tisa ya mwezi huu. Na kuna wengine wanasema amezaliwa tarehe 12 ya mwezi huu. Mbali tu ya tarehe, lakini pia wameendelea kuikhtilafiana wanachuoni hata na mwezi aliozaliwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna wengine wanasema alishazaliwa mwezi uliopita, mwezi wa Safar. Kuna wengine wanasema amezaliwa mwezi wa Ramadhani. Lakini wanachuoni wanasema kuna alqaulu rajih ambayo imeegemezwa na dalili zenye nguvu. Kwanza kabisa tukae tukijua kabla ya kuzungumza alqaulu rajih kwamba hakuna ikhtilafu ya wanachuoni juu ya siku aliozaliwa. Ikhtilafu iko kwenye tarehe aliozaliwa. Ama siku aliozaliwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mujmiina, wanachuoni wote wanakubaliana kwamba amezaliwa siku ya Jumatatu. Kwa nini? Kutokana na hadithi sahihi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na ada ya kufunga siku ya Jumatatu pamoja na Alhamis. Akaulizwa na masahaba, kwa nini unafunga siku hii ya Jumatatu? Akatoa tamko kwamba huwa yaumun ulidtu fihi, ndiyo siku ambayo mimi nimezaliwa. Kutokana na kauli hii wanachuoni wanasema kauli ambayo haina mashaka kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa siku ya Jumatatu. Ama masala ya tarehe sasa, kauli ambayo wanachuoni wanasema ina nguvu kwa mujibu wa dalili, na dalili zilizoungwa mkono na watu wa falak, watu wa astronomy, hawa ambao wanatuambia tarehe fulani kutapatwa jua likapatwa kweli au mwezi utapatwa kweli, ni watu wana taaluma ya kujua mizunguko ya jua na mwezi na hisabati za masiku na tarehe. Sasa walivyothibitisha kwamba amezaliwa Jumatatu na mwezi aliozaliwa, kwamba kauli yenye nguvu ni mwezi Rabii. Sasa hii Jumatatu hii wakija kuiangalia kwa ilmu al-falaki inaonekana ilikuwa ni tarehe tisa ya mwezi wa Rabiul Awwal. Kwa hiyo kauli yenye nguvu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kazaliwa tarehe tisa ya mwezi wa Rabiul Awwal na sio tarehe 12 tuliyozoea sisi, hiyo kauli moja. Jambo la pili, ndugu zangu, tumekuwa na uzoefu kwamba ikifika siku hii watu hufanya sherehe ya mazazi yake, ai maarufu inaitwa sherehe za maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imekuwa ni ada tangu tuwazaliwa tuwayaona mambo haya. Lakini kama tunalinasibisha hili jambo na dini, kwamba hili jambo limo kwenye dini la kusherekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutauliza hiyo dini ambayo chimbuko lake ni Qur'ani na Sunna, je, kuna dalili na ushahidi wa kwamba hii siku aliozaliwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam
imeagiziwa na yeye bwana mtume, au kuna aya iliyosema kwamba kila ikifika siku hii watu washerehekee siku ya kuzaliwa kwake kwa watu kujikusanya pamoja na kusoma Qur'ani, kuleta kasida za kumsifu bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, kutoa mauidha, hatimaye watu kupiga ubwabwa. Je, lina dalili katika dini yetu? Jawabu, ndugu zangu, tuangalie kwani hii siku ambayo wanachuoni wanakubaliana Jumatatu ndio siku aliozaliwa, yeye mwenyewe alifanya kitu gani? Hao wanaosherehekea maulidi wanasema mtume, wanakubali kwamba eti mtume alisherehekea siku ya kuzaliwa kwake, wanadai hivyo. Lakini wanasema ni kweli yeye alisherehekea kwa njia ya kufunga, lakini sisi twafanya ziada kwa mapenzi yetu. Kwani kuna ubaya gani tukiwa twafunga siku ya Jumatatu, lakini ile siku yenyewe aliozaliwa hasa tarehe tukakaa pamoja, tukasoma Qur'ani, tukamswalia bwana mtume kwa wingi, hatimaye tukapeana mauidha ya kukumbushana mambo ya kheri? Yote haya si ni mambo tuliyoagizishiwa? Ndio hoja hayo. Na vile vile kulisha watu chakula ni katika sunna ya taamu taami, hiyo sunna ya kulisha watu wanyonge chakula. Yote haya yana dalili. Sasa kwa kufanya hivi kuna ubaya gani? Ndio hoja kubwa hiyo inayotolewa, kwamba twakubali kwamba mtume eti alisherehekea siku ya kuzaliwa kwake. Kwa hiyo sisi tumerekebisha kidogo kwa nia ya kwamba twamfanyia mazuri zaidi huyo. Kwa hiyo twafanya haya. Sasa jawabu juu ya swala hili. Kwani mtume sallallahu alaihi wasallam alisherehekea kuzaliwa kwake? Hakuna mwanachuoni mmoja alisema siku ya Jumatatu mtume alisherehekea kuzaliwa kwake. Lakini wanachosema ni kwamba alishukuru neema ya kuzaliwa kwake. Na njia ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfundisha mtume namna ya kusherehekea au namna ya kushukuru neema zake ni njia ya yeye kufanya ibada. Ima kwa njia ya swala au saumu. Au mara nyingine kusujudu, hasa inaitwa sijdatu shukri. Ndio njia zilizotufundisha bwana mtume za kushukuru ya neema ya jambo zuri ambalo mwanadamu umelipata. Kwa hiyo yeye bwana mtume sallallahu alaihi wasallam akalionyesha mfano kwamba ya Allah, umenijalia mimi nimezaliwa siku hii ya Jumatatu, kwani mimi nisiwe mja mwenye kushukuru kwa kufunga saumu kwa ajili yako ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtume akafunga, na masahaba walipomuuliza wakajua hii ni sunna, na wao nao wakafunga na yeye akakubali hilo. Na alhamdulillah, jambo hili tangu mtume sallallahu alaihi wasallam yuko hai likifanywa na masahaba mpaka leo Waislamu wanaendelea kulifanya. Lakini hakuna mmoja akifunga siku ya Jumatatu asema mimi nimesherehekea siku ya kuzaliwa kwa bwana mtume. Hakuna. Mimi namuiga bwana mtume kafunga Jumatatu. Na kwa nini mtume kafunga Jumatatu? Kwa sababu anashukuru neema ya kuzaliwa kwake. Hiyo nukta ya kwanza. Nukta ya pili ambayo wanaizungumza hawa wenye kutetea haya maulidi, kwamba sisi twamswalia mtume kwa wingi, na Mwenyezi Mungu kasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hii ni amri kwetu sisi waumini kumswalia bwana mtume. Kwa hiyo kuna ubaya gani? Lakini nyinyi mmezungumzia kumswalia kwa wingi, si ndio maneno anayosema? Tuamswalia kwa wingi. Na kweli kuanzia saa za maulidi wao kila kukisoma ubeti sallallahu alaihi wanadai kwamba wanamswalia kwa wingi. Lakini tuangalie mwongozo wa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, ni lini alitaka aswaliwe kwa wingi? Sallallahu alaihi wasallam anasema swal akthiru salata alayya laylatal jum'a wa yawm al jum'a, niswalieni kwa wingi usiku wa kuamkia Ijumaa na Ijumaa yenyewe. Angalia, hata ile siku yake ya kuzaliwa Jumatatu hakutuamrisha sallallahu alaihi wasallam tumswalie kwa wingi, kinyume chake katutaka sisi usiku wa kuamkia Ijumaa na siku ya Ijumaa yenyewe.
na mtindo wa kumswalia hata siku moja haijathibiti kwamba mtume hiyo siku ya Alhamisi ya kuamkia Ijumaa au Ijumaa yenyewe aliita watu pamoja wakae, haya jamani niswalieni mimi, au masahaba baada ya kuondoka, haya sasa tukaeni tumswalie bwana mtume. Halijatokea hivi. Lini tendo hili linaofanywa na hawa watu wanaodai madai hayo limeanza? Tarehe inasimulia kwamba matendo ya kufanya sherehe kwa mtindo huu yalianzishwa na mashia katika utawala wa Ubaidia kule Misri, karne saba, miaka 700 baada ya kufa kwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu huyu mtawala wa kishia alivyoona kuna manasara pale wanasherehekea uzazi wa Isa siku ya Christmas, sasa kwa nini sisi tusifanye, na sisi ni aula kwa Muhammad kuliko wao? Kwa hiyo mfalme akaamrisha kufanywa maulidi ya mtume, kufanywa maulidi ya mfalme mwenyewe, maulidi ya Ali, ya Hassan na Hussein, kwa sababu mashia. Sasa baada ya hapo, sasa kwa sababu mashia walikuja kutawala dola ya Sunni, mashia kama mnavyoona hivi sasa walivyoonyesha nguvu na mababu wa kupitia mali, propaganda za uongo, wameweza kuteka vijiji vyetu huku Digo, Sambani, wapi, kwa sababu ya noti, chakula, njaa zimewafanya watu waingie. Na kule pia ni hivyo hivyo, kwa sababu alikuwa mtawala mwenye mali amewaghuri watu, wakawa wameanza kuchukua baadhi ya takalidi na ada za mashia. Kwa hiyo sasa ada hizi kahamishwa, zikaingia Yemen kule, na Yemen nao wakatuletea na sisi Afrika Mashariki hapa. Asli ya maulidi hapa yameletwa na washairi kutoka kusini ya Yemen, ndio walioleta maulidi hapa. Kwa nini? Kwa sababu kule ilikuwa tayari kumeasisiwa turuku sufia. Katika turuku sufia ambazo zimeshamiri sana kule ni tarika alawiya, ambayo inajinasibisha na masharifu. Hawa walikuwa karibu mno mpaka leo na mashia. Walipokuja huku wakaanzisha pwani ya Afrika Mashariki matendo ya maulidi haya, halafu yakazagaa sasa. Na yalipokuja mapote mengine ya bid'a ya watu wa tarika Kadiria, Shadhilia, Dandarawia na Kishabandia, Alawia na nini, yote akawa ameiga mambo haya. Sasa jamaa, kama hili ni jambo limezushwa katika dini, halikuweko zama za mtume, halikuweko zama za masahaba wema waliotangulia, tabiin, hili dini naliangalia vipi? Kama mtakumbuka katika utangulizi wangu hapa, huu utangulizi wanachuona unaita khutbatul haja, ilikuwa bwana mtume kila akisimama kwenye mimbari kabla ya kutoa khutba anatoa utangulizi huu: innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi. Kisha akateleta haya maneno niliyozungumza: iyyakum wa muhdathatil umur fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala. Ole wenu na mambo ya mazushi katika dini, kwani kila zushi ni upotovu na kila upotovu utaingia motoni. Ilikuwa ni ada kila siku ya Ijumaa na kila kukiwa na minasaba ya khutba za aina nyingine yote, alikuwa akileta utangulizi huu, kwa maana kwamba katika jambo alilohofia umati wake mtume sallallahu alaihi wasallam ni watu kuongeza mambo katika dini, hasa ilipokuja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyobainisha mbele ya hadhara siku ya Hija, mtume sallallahu alaihi wasallam teremshiwa aya: al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Anaambiwa Muhammad aitangaze aya hiyo kwa waumini: leo nimeikamilisha dini yangu na nimetimiza neema yangu na nimerisharidhia Uislamu kuwa dini yangu. Mtume alipoletewa aya hii akaitangaza, na katika kutuba yake ya kuagana akawaambia masahaba, ndio wametuambia na sisi, anawaambia: taraktu fikum amraini, nimewachieni mambo mawili, lan tadhillu abada ma tamassaktum bihima, hamtupotea milele pendapo mtashikamana vitu hivyo. Akasema: kitabu Allah wa sunnati, kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna yangu. Kwa hiyo anawaambia makhraj ya hii dini, mkitaka sulhu ya kweli, basi mshikamana na vitu hivi.
Na katika riwaya nyingine mtume kabla ya kuagana kishawaambia masahaba kwa hadithi ya Irbad ibn Saria, man yaish minkum fasayara ikhtilafan kathira, atakayeishi katika nyinyi atakuja kukumbana na ikhtilafu nyingi mno. Fa alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiin addu 'alayha bin nawajib. Mtakuja kukutana na ikhtilafu nyingi sana. Wa mal makhraj, shikamaneni na sunna yangu na sunna ya makhalifa wangu waongofu, na shikamaneni nayo kwa meno ya magego, kuonyesha kwamba uongofu wa kweli na kutopotea utapatikana kwa njia ya kukamatana na Qur'an na sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Isitoshe, katika minasaba mbalimbali bwana mtume katika kulikemea jambo la uzushi katika dini, katika hadithi nyingi zimekuja mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia waislamu waachane na mambo ya bid'a. Man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad. Atakayefanya jambo lolote ambalo halimo katika jambo letu la hili la dini, basi yeye atarudishwa nalo, halitokubaliwa. Riwaya nyingine, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad. Atakayezua jambo ambalo halimo katika dini yetu hili, basi litarejeshwa nalo. Twashukuru alhamdulillah, baada ya kuwazogoma wazushi walioanzisha hili, wamekiri wenyewe kwenye vitabu kwamba almaulid laysa min alibadati fi shay, maulidi si katika ibada, katika chochote katika ibada. Wanakiri hivi sasa kwamba maulidi si ibada, lakini huko nyuma walikuwa wakituambia mguu thawabu, mguu thawabu. Wa man anfaqa dirhaman fi maulidi, fi maulidihi, na atakayetoa japo dirham moja kwa ajili ya maulidi, basi yeye atafufuliwa na Abubakar Siddiq. Walikuwa wakituambia hivi waradhi kwamba mtu anakwenda maulidini haswali swala moja, lakini akienda kule kwa sababu ametoa chochote kwa ajili ya ibada, au amekwenda kwa ajili ya ibada hiyo wanavyodai, zamani wanasema huyu ataingia peponi. Twashukuru alhamdulillah, baada ya vijana kwenda kusoma na kwenda kugundua mambo haya ya uzushi, wamekuja kukemea. Kwa wale ambao ni watu wazima kidogo, wanaijua Tanga ilivyokuwa miaka 20 iliyopita. Je, Tanga ile ya miaka 20 iliyopita na maulidi ya miaka 20 ndio ya leo? Nakumbuka nilitoa muhadhara hapa wa maulidi, mwisho wa muhadhara nikaomba dua, nasema Mwenyezi Mungu ajalie maulidi yafe, watu waitikia amin amin. Siku ya pili konomi, Mwenyezi Mungu amghofirie maskini, atoa kwenye bomba alfajiri, maulidi hayatukufa, maulidi hayatukufa. Na Mungu amejalia mpaka afa kwake tayari maulidi ya Mnyanjani yashakufa, maulidi ya kwa nani hapa imekufa, maulidi ya Gomba imekufa, hata sijui kama yapo haya maulidi. Sasa yapo, yanaungwa mkono na mashia. Kwa nini? Kwa sababu mashia wanaona kwa kupitia maulidi ndio wataweza kufaulu kwa da'wa yao ya kishia. Kwa hiyo waradhi wao watoe michele, watoe gharama. Hata hapa Tangamano ukisikia maulidi yanayofanywa hapa, wale wanaopamba mataa, mahema na nini, wote mashia. Miaka nenda miaka rudi, hata wao wenyewe hawakanushi hilo. Lakini sasa ukweli utabaki juu, kwa sababu hivi sasa alhamdulillah vijana wetu sasa wanasoma, Waislamu wanasikiliza mauidha. Wewe hata kama hukuja msikitini, atakufikia hapo ulipo. Njia Mwenyezi Mungu kaziwepesisha sasa za kufikishia ujumbe huu. Huu muhadhara huu baada ya muda si mrefu utakuwa uko hewani ulimwenguni. Ni kwamba kuwa na maandalizi, lakini mara nyingine ukishawaambia watu mapema, leo jamani shekhe atakuwa hewani, wewe na aliyokuwa Marekani mtakuwa sawa wenye kujua lugha ya Kiswahili. Kuonyesha namna gani bishara njema ya hii dini kuwa itakuja kutawala tena ulimwengu mara nyingine tena. Wengi hamjui hivi sasa kule uzunguni huko Marekani pamoja na Uingereza, Ujerumani, wapi wenyewe watawala wanalalama, wanasema tukifanya mchezo baada ya miaka 50 bara lote la Ulaya litakuwa la Waislamu. Manaswara utawahesabu,
Kwani hata hivi sasa ndugu zangu nyinyi hamjui, waulizeni wale waliokwenda kule. Manasara wa kuhesabu hii dini ya Kikristo imeshatoweka hivi sasa. Ulaya na Marekani. Vijana hivi sasa kwambia hawana dini, hawatambui. Kwa hiyo kwa sababu wamezaliwa hawana dini, wakipata mwongozo wa Uislamu wakijua kwamba hii ni dini, mbona inaonekana ni haki na ukweli, wanaivaa. Idadi ya Waislamu Ujerumani inaongezeka, Uingereza inaongezeka, Marekani inaongezeka, nchi za Ulaya inaongezeka. Pamoja na vitimbi vinavyofanywa na maadui wa Uislamu kama vile Ufaransa, wamejenga uadui mkubwa na Waislamu kwa sababu nchi imevamiwa na Waislamu wengi hivi sasa. Waangalia mipira wanaocheza hivi sasa. Wanaocheza uwanjani asilimia kubwa Waislamu. Vijana wametoka Afrika Magharibi huko. Waislamu. Hawana njia kwa sababu walimewapokea, na wakiwapokea kule sasa tabia Waislamu wanazaana. Wanawake sasa wanazaa wanawake wa Kiislamu, watoto wanne wanne. Na wanaume nao wake wanne wanne. Kwa hiyo wanaongezeka sasa, na wazungu nao hawazaani. Sasa kila ukipiga darubini na takwimu unaona baada ya miaka 100 nchi yote itakuwa. Sasa wanawafanyia ngumu. Ule Ufaransa walisema yale maeneo ambayo ni public areas marufuku kuvaa niqab. Sehemu zile za jamii, sijui masoko, mahospitali, maofisi, manini, ukiingia mwanamke wewe funua uso. Na haya yapo jamu. Yameingia hapa. Mimi juzi nilikwenda nani wizara ya sheria kuhusiana mambo ya taasisi, nilikwenda na ahli yangu kafunika uso, kaanza kufanywa buku za pale pale chini. Lakini alikuwa mkakamavu, ambia hapana bwana. Sasa Umoja wa Mataifa ushasema kwamba hii ni haki ya mwanadamu asidhulumiwe. Na kweli tumeweka kumbukumbu ya kesi iliyofanywa na mwanamke mmoja wa Kiislamu kule Ufaransa kwenye mahakama za kimataifa, akashinda na likatolewa tangazo la Umoja wa Mataifa kwamba ni marufuku kumzuia mwanamke katika maeneo ya public ya jamii kuwa asifunike uso, marufuku kuanzia sasa. Na haya wanajua, wakubwa wa serikali wanajua, lakini wanaendelea kuwadhalilisha kwa sababu watu hawajui sheria, hawajua nini. Ndio mwanamke wa Kiislamu akiingia TANESCO pale akikemewa na mlinzi, wewe funua mara moja, anapandisha, anaogopa. Kwa sababu nini? Waislamu wanaishi katika madhila. Kwa hiyo ninachotaka kuambia ndugu zangu kwamba haya maulidi hivi sasa yako katika kufukiwa rasmi, lakini tuwe na juhudi kwamba yanataka, kwa sababu hayajakata roho 100%, yanataka kufufuliwa na mashia. Mkae mkijua sasa adui mkubwa wa dawa ya sunna ni mashia. Wanatumia mali kutoka nchi yao, na matajiri wakubwa mnajua hapa nchini mashia. Matajiri wakubwa nchi hii ni mashia. Kwa hiyo hata bila kutegemea huko kwao Irani, basi na hapa pia wanawatosheleza kutekeleza malengo yao ya baadaye. Kwa hiyo ndugu zangu, huu ni muda ambao naona kwamba ni muda wa kufanya kazi. Tuendeleeni kufanya kazi. Akulu kauli hadha wa billahi tawfiq wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu.